ilikuwa tarehe 13. Nikaamka asubuhi kama kawaida yangu nikafungua kibanda. Na nilipofungua kibanda mimi nafungua saa 1 au saa 1 na nusu. Nikadeki, nikafanya usafi, nikafagia hapa nje. Nikaenda pale shimoni kutupa uchafu. Nilipomaliza kufanya usafi kama kawaida nikaingia ndani dukani kwa kuendelea na biashara yangu kama kawaida. Nilipofika kama mida ya saa 3 hivi nipo kibandani hapa. Sikuwa peke yangu. Alikuwepo mdada mwingine hapa mmoja rafiki yangu, lakini alikuwa na yeye alikuwa amekuja kuemea yule mdada. Tupo hapo tunaongea. Ninamhudumia sio kama nilikuwa naongea na mhudumia. Nikaona baba mmoja hapa kafika. Akasema wewe dada, nikasema Ben. Akasema kuna matatizo yametokea. Na mimi nikashtuka nikasema tatizo yametokea wapi? Akaniambia matatizo yametokea pale karibu na jirani yenu pale nyumba ile. Nikasema matatizo? Akasema kulikoni? Akasema sisi tulikuwa pale tunajenga. Tupo tunajenga, nikaona kasichana kanakimbia kanakuja kutuita kwamba pale kuna mwanamke fulani pale hana mimba. Amechinjwa anafanyaje? Na kuuliwa kwa kwamba ameuawa. Na mimi nikashtuka nikawaambia waliokuwa hapa kibandani, nikawaambiaje? Naomba mchukue mlango, mbaye mageti, mnisaidie kufunga. Nikafunga mara moja na mimi kabidi niende pale kuangalia tukio. Nikafika pale. Nilipofika pale na mimi kwanza nikaogopa. Nikasema jamani, nilikukuta watu watatu hivi, wanaume tu na kale kasichana ambako alikuwa pale yumo ndani. Nikamwambia msichana kulikoni? Akasema ngoja twende nikakuonyeshe kilichotokea. Nikasema hata mimi naogopa, labda tuone na baba mmoja hapa. Akasema twende usiogope. Nikafika pale nikamkuta kweli yule dada. Amefanyaje? Wamemuua, wamemkata panga. Moja walikata hapa, sijui walikata mara mbili, walikata hivi shingoni na jingine ukakata hapa. Hata nyama ikanufuka kabisa ikadondoka chini. Nyama mimi niliona. Bas, sasa yule mdada nikamwambia ilikuwaje, nikawaje wakati ndani mlikuwemo wawili? Akasema sasa mimi sikia nikwambie. Naona akaanza kunisimulia, akaniambiaje, akasema nipo anafa asubuhi. Nikaanza mimi kuosha vyombo. Yeye alikuwa anakaanga samaki. Lakini mimi naongea sikuwepo, ila mimi nilihadisiwa hivyo. Basi akasema yeye akaanza kukaanga na mli samaki. Tukakaanga na mimi nikamaliza kuosha vyombo anakaanga. Nikasema sasa anti, anamuitaga anti. Basi akasema anti, mimi naenda kununua mkaa. Na huyo anti akasema na mimi naona mkaa eti umepungua, ngoja nikutume. Unaona? Yule mdada akafanyaje, akatoa kifaa kabisa. Sijui ilikuwa ndoo, sijui mfuko, akautoa akaenda kununua mkaa. Na kabla hajatoka ndani mle, ila ameshatoka mlangoni, yani ndani kwa ndani mpo nje. Akakutana na mbaba, naona. Mbaba akasema nimewakuta. Huyo akasema umewakuta. Yupo anti. Sasa yule mdada akasemaje? Akasema akusema lolote, ila akafikia ni mgeni tu, mbona nilishamuonaga mara ya kwanza? Akasema labda ni mgeni. Maana dada alisema mimi huyu baba nilikuwa nimeshamuona. Anadai alikuwa amevaa t-shirt ya blue, amevaa na suruali ya jeans. Sasa yule mdada akasema labda ni wageni, kama siku nyingine mimi ngoja nikaendelee kufanyaje? Safari zangu za kunua mkaa. Kweli yule baba akamwacha na yule mama. Mule ndani akwepo mtu mwingine. Baba mwenye nyumba alikuwa ameenda kazini. Na mume wa yule marehemu alikuwa ameenda kazini. Unaona? Yule mdada akanisimulia hivyo. Akasema mimi nilipoenda kunua mkaa na nikarudi. Kurudi tu kuingia hivi ndani, nikamkuta yule nani? Anti mlangoni yule marehemu. Wamemkata hivi hapa panga na hapa wamemkata panga, unaona? Akasema sasa mimi ndio hivyo. Mtu aliyokuja kumkata kumuona nimemuona, ila pale kushuhudia kwamba wamemuona anamkata hivi hamna. Itakasa mimi sikumuona. Alipofika pale, mdada akakuta yule marehemu kabisa amekufa, damu zafanyaje? Zinachururuzika nyingi. Akaanza kumwambia, "Aunti, aunti. Wewe aunti amka aunti." Eti yule aunti afanyaje? Haongei. Yule binti hapo sasa hapo ndo akakimbia akaenda kuwaita majirani. Majirani akakuta pale kwa jirani kuna mafundi wanajenga, sijui wawili, yeye alikuwa mafundi wawili. Hao mafundi sasa, katika hao mafundi ndo wakaja mimi kuniambia, sikuwa kwamba niliambiwa na kali kasichana house girl amu. Niliambiwa na yule fundi, akasema wewe binti ndo uko hapa. Haya, na mimi nilipoambiwa pale, nilipofika pale, nilikuwa na simu yangu. Wale watu niliokuta pale walikuwa na namba ya simu ya yule mwenye nyumba.
Mimi ndo nikawasaidia nikampigia mama mwenye hii nyumba. Yule mama akampigia anayemiliki ile nyumba mahali marehemu alipoona nilia. Alipoanguka pale na kufa. Nilipompigia mama akampigia yule wakapigana hivyo hivyo hadi mawasiliano yakafanyaje? Kila mtu akajua. Yaani mimi nilivyokuwa namuona yule dada. Sio mkubwa kusema kwamba ni mkubwa sana ila mimi ninavyo kama miaka 23 au 24. Ah, okay. Ilivyokuwa namuona. Yeah. Na alikuwa na mimi.